Naitwa Dr. Leonard Subi, mkurugenzi wa hospitali maalum ya taifa ya magonjwa ambukizi Kibong'oto. Leo ni siku muhimu sana ambao tumekuwa na mkutano wa wadau wa sekta ya afya nchini, lakini pia ukishirikisha shirika la afya duniani ambalo limewakilishwa na wenzetu kutoka nchi ya Uganda, ambapo Uganda ina historia ndefu katika utoaji wa huduma za maabara, hususan katika uchunguzi wa kifua kikuu katika ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki. Na kikao hiki ni muhimu sana kwani kimefanyika Kibong'oto. Kwa nini Kibong'oto? Ni kwamba wizara yetu ya afya baada ya kuonekana uwekezaji mkubwa ambao umeweza kufanyika katika hospitali hii maalum ya taifa ya magonjwa ambukizi Kibong'oto, hasa katika ujenzi, ununuzi wa vifaa tiba vya kisasa na uwekezaji katika rasilimali watu kwenye maabara yetu ya afya ya jamii ya usalama wa kibiolojia daraja la 3, sisi kama hospitali maalum ya magonjwa ambukizi Kibong'oto chini ya wizara ya afya tulianza mchakato wa kufikia level ya kimataifa. Sasa katika Afrika kuna maabara 4 tu ambazo zimeteuliwa na shirika la afya duniani kuwa maabara za rufaa ngazi ya kimataifa, hususan katika uchunguzi wa vimelea vya kifua kikuu. Sasa wizara ya afya baada ya mchakato wa muda mrefu iliteua hospitali ya Kibong'oto kuingia katika mchakato huo wa kuwa maabara ya rufaa ya kimataifa. Na leo sasa tulikuwa tunafanya moja ya jambo la msingi sana ambalo ni kukutana na wadau, kwanza waelewe tunaposema maabara ya rufaa ya kimataifa ni nini, lakini la pili timu hii iliweza kufanya assessment kwa maana ya kuwafikia wale wadau tunaoshirikiana nao, hususan katika masuala ya uchunguzi wa ugonjwa wa kifua kikuu, ambapo walitembelea katika mkoa wa Dodoma katika hospitali ya rufaa ya mkoa, wameenda Dar es Salaam, lakini pia wakaja katika mkoa wa Kilimanjaro. Lengo letu ni kwamba tutokomeze TB ifikapo 2030. Tanzania tumepiga hatua kubwa, lakini bado tuna baadhi ya maeneo ambayo tunataka kuyafanyia kazi. Mojawapo ni kuongeza uwezo wetu wa kuweza kuwabaini wagonjwa wa kifua kikuu walioko majumbani, kwa sababu ukiangalia kama takwimu zetu za Tanzania tunakadiriwa kuona wagonjwa kama 118 wenye TB kwa mwaka. Naitwa Dr. Vida Makundi kutoka Wizara ya Afya, Idara ya Kinga. Hospitali hii ya Kibong'oto imekuwa ni hospitali inayotoa huduma za kudhibiti na kutoa matibabu ya ugonjwa wa kifua kikuu kwa muda mrefu. Na hospitali hii imejenga uwezo mkubwa sana wa kimaabara wa kupima vimelea vya ugonjwa wa TB, kiasi kwamba tunakwenda sasa kwenye hatua ya kuwa maabara kuu ya rufaa ya kimataifa, ambayo ni maabara itakayokuwa na mtandao wa kusimamia maabara zingine nchini na nchi za nje. Naitwa Jafet Simeo, ni mganga mkuu wa mkoa wa Tanga. Hii leo tumekuwa na kikao cha wadau. Lengo kubwa, sisi mikoa ambayo inazunguka hospitali na maabara ya Kibong'oto, mikoa ni ya Kilimanjaro, Arusha, Tanga na Manyara, ni wanufaika wakubwa wa huduma zinazotolewa na hospitali maalum ya kifua kikuu ya Kibong'oto. Kwa hiyo katika mjadala mkubwa uliojitokeza ni namna gani tunaweza tukaboresha vile viashiria ili kuweza kupata ithibati ya kimataifa ya shirika la afya ulimwenguni, kuweza kuwa ni sehemu kitovu cha mafunzo na kitovu cha kutoa uzoefu wa maabara zinazozunguka nchi ya Tanzania. Tumejadiliana kikamilifu, imeonekana kwa sehemu kubwa mafanikio yamefanyika. Viashiria tumeweza kuscore kwa zaidi ya 75%. Hatua iliyobaki ni ndogo, ambao sisi wadau sasa tumepeana jukumu la kuona namna kila mmoja acheze kwa nafasi yake.